Kwa Bunge la Kaunti ya Kilifi limeanzisha vikao vya kuhamasisha umma kuhusu ripoti ya BBI mashinani na kuwataka wananchi kutoa maoni kuhusu ripoti hiyo. Bunge hilo limefanya vikao vyake nyanjani kwa mara ya kwanza, ambapo wananchi wanatarajiwa kutoa hisia zao baada ya kuidhinishwa na Bunge la Kaunti ya Kilifi. Eneo la wadi ya Shela mjini Malindi, ambapo ripoti hiyo iliwasilishwa kwa wananchi kwa mara ya kwanza katika kaunti ndogo ya Malindi. Dennis Kazungu ni mwakilishi wa walemavu eneo hilo, na hapa anashikilia kuwa ipo haja wahusika kujumuisha masuala ya walemavu ndani ya ripoti hiyo. Sisi hii document tumeikataa, na tumeikataa na sababu ambazo pia tumezileta katika public participation hapa. Na sababu yenyewe ni kwamba tunaona kwamba hata ile katiba ambayo ina exist iko vizuri sana, imechukulia masuala yetu kuliko ile ambayo iko sasa. Kwa sababu tunaona katika bunge la Senate kutakuwa na 94 senators ambao pale hakuna representation ya PWDs. Alafu tunaona kitu inatengenezwa inaitwa Youth Commission. Tuko na kitu Kenya inaitwa youth with disabilities. Pale katika Youth Commission sisi hatuna representation. Participating fully or not participating? Kwa sababu kinambea mleka katika mtandao, ni watu wangapi Kilifi County wenye wako na mitandao? Watu wangapi wako na smartphone? Hata radio if they cannot afford, hakuna vile. Wakitaka, let them go around, watutangazie kuwa kuna public participation na mahali fulani. Tuende hapo, tukatoe maoni yetu. Kwa sababu wanatudanganya. Tumekuja hapa, tunasomwa vitu zenye haziko. We have the document in our phones. Lakini, kila ambacho wanaongea hapa, it is the sugar yenye wameikota hapa juu. Mimi ushauri wangu kwa viongozi ni hivi. Kwanza haswa viongozi wa Kilifi. Hii process siya kwamba tunaipitisha kwa sababu ya leo ama next generation election inayokuja. Hii process itakuwa hapa for the next generation. Tunataka kijana ambaye yuko hapa baada ya miaka 10 akisimama mahali ajisherekee mimi kama kijana na ninajivunia kuwa Kenya ama Kilifi County. Lakini si eti kwamba unachagua unaleta decision yako kwa sababu kiongozi fulani amekupatia kitu ya kupitisha BBI. Kadeni Matete ni mmoja wa viongozi wa kamati ya kuhamasisha wananchi kuhusu BBI, na alifafanua kuhusu baadhi ya vipengee katika mswada BBI. Mambo makuu karibu saba ambayo moja kwa moja nayaunga mkono. La kwanza ni ni kuongezwa kwa fedha kutoka 15% mpaka 35%. La pili ni kuongezwa kwa constituencies. Watu ambao wako pembeni mwisho kabisa kule, wakati wanataka mbunge wanapata shida sana. Manake mpaka waje paka Malindi Town ambapo ofisi iko, pengine wamkose mbunge, warudi tena, wamtafute paka siku ile watampata. Kwa hivyo utendaji kazi unakuwa ni mgumu. Lakini constituencies zikiongezeka, watu watakuwa karibu zaidi na maendeleo. Kufikia sasa, eneo la Kilifi liko na wabunge wangapi? Saba. Kila mbunge anapata milioni 100 ya CDF. Ni kweli ama si kweli? Katiba hii imeonelea iongezee wakazi wa Kilifi maeneo 4 ya bunge. Hizo ni milioni 400. Nimekuja hapa leo na kushuhudia wazi kuwa wanakilifi wenyewe na washela wodi wameikubali BBI. Na mimi itakuwa ni makosa makubwa nikirudi kule bunge niende nipinge. Mimi nitaisupport 100% BBI kuhakikisha ya kwamba maono ya wana Shela Ward yamepita. Bunge la Kaunti ya Kilifi linatarajiwa kujadili ripoti ya BBI juma lijalo baada ya kipindi cha wananchi kutoa hisia zao kukamilika. Kutoka Kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.